Waambia ni kwamba juu ya kuendelea kupata zile mbegu, kwa sababu walikubaliana kwamba watapata mbegu ya pamba, lakini pia wako tayari kupokea mbegu za alizeti. Kwa hiyo kushukuru ma-DC na maafisa kilimo kwenda kule kuendelea kuhamasisha. Sasa tukaangalia kwenye mbegu ile ya alizeti ambayo inafanya kuzalika baada ya miezi minne, kwa sababu wakaanzisha mpaka sasa hivi wakianza kupanda mpaka tuje mwaka kesho mwezi wa pili wa tatu tutakuwa tumesha. Kwa hiyo sasa tunataka tuweze kupeleka kwa watu wengi, ili hawa bwana waweze kupata folda ni ile raw material za kuweza kuendelea kuzalisha. Lakini maeneo kama Kahama tunaendelea pia kusisitiza kule kwenye kilimo, na kilimo chenyewe kimekwenda vibaya kidogo, sababu ya hali hiyo yenyewe imekwenda haiko vizuri sana. Lakini sasa tukasema okay, badala ya kutegemea tu kwenye panda ingiza alizeti, ingiza na mazao mengine ambayo tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo walikuja walisema hilo na tulichukua na tunaanza kuifanyia kazi. Wazetu kama Washinyanga wameshaanza kwenda kuhamasisha wakulima wao mmoja na watu wa Kahama pia wenyewe wameshaenda kuhamasisha. Kwa hiyo hizo tunafahamu na ndio tunafanya kazi sasa. Is it not possible to engage the factory to contract them? Engage before. Supplying them with high quality, high seeds? In cotton seed or sunflower seed? Any. We tried it before. This basically is mainly out of our control. Yes. Do you have the desire? The scheme is there. Can you share your scheme with the regional commissioner so that they can now plan to engage formally After a few and years, allocate the extension officers in those areas to be able to... Last few years we tried sunflower seed before, but it's not very successful. We distributed the seed and we didn't get any feedback. So. Yeah, because what we want to do this time is to get the outlets from the farmers. Okay. Now if we do that, we get outlets from the farmers, we're going to get them in a larger quantity. Last year it was just anyone who had those seeds could come here and they can sell them to me. Yeah. But it was not an arrangement, but this time we can make a contract. Yeah. They must sell to you. They must sell to you with outputs which are there, and that's going to make you, have a lot of product while you're waiting for cotton. To do well. But basically, our factory is designed for many variety of oil seeds. Sunflower seed, soybean seed. We can manufacture whole throughout the year if there's enough raw material. Yes. So, from our side, from our perspective, what we think is important is if farmers can be encouraged to grow, we can always buy. So that's what we want to do. Yes. We want to go into a contract with you, and we make sure that they come to sell to you on the so that we can even predetermine the buying prices. Yes. So that they encourage them. Mm-hmm. On the price, when they see the price, say okay, I'm going to invest my money because they're selling to we can the factory. This can discuss about it. We'll discuss about it. It's a very good arrangement. It can give them assurance of the flow of raw materials. It's a benefit to farmers. Bending around. That's the okay. Huge investments like this, you need an assurance of the raw materials. That's what we want. We don't want to have this capacity. Sitting idle, you have employees, you have power to pay for, so you should put your edible oil. So if you two process, then you'll be able to cover. The Tanzania government wants to promote local manufacturing. Absolutely, that's what we have a facility to be used to help. This thing is also kwa mikono mtoko labda katika mkoa wa Shinyanga, labda percent ndio ikakubali, lakini sili wakakubali kiasi nzege nzege, labda na Igunga sio ikakubali kwa wengezi hivi walimo wengi waletwa. Mwisho wa waziri hasa walivyokuja wamezunguka kwenye hii mikoa yote ambayo ni ya kanda hii, wanapata Singida, wamekwenda pia na Simiyu na yote wamekuja kutambulisha hizo mbegu. Kwa maana hiyo
tukakuletewa sisi na wenzetu watakuwa wako kwenye taratibu huo huo. Kubwa ni kusema kwamba kama tumeshakubaliana wote sasa, tuna viwanda kama hawa, tunaweza kukubaliana pia na wao wakawa wanaleta hapa, kama kwa mfano ile agroprocessing zone ile ambayo sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu anayoanzisha pale Tanganyika Packers. Sasa hizo mbegu sasa pia wazilete pale, na kuna mikoa ambayo imepangwa na Kilimanjaro imepangwa, Kusini yote imepangwa ilete mbegu pale. Kwa hiyo tuna uhakika tutakapoanza sasa tutaweza kupata kiasi kikubwa, hata kama hawa outlets ambao tunawategemea wasiweze kuwa wingi, lakini kwa hii mikoa ikileta kiwanda kinaweza kisikauke kwenye tunashukuru sana serikali kutoka Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu pamoja na wewe mwenyewe, kwa sababu hiyo mmelifikiria hasa kwenye sisi upande huu hasa Shinyanga. Kwa hiyo nafikiri hiyo itakuwa ni mafanikio kwa kuona kwamba tunasaidiaje hawa wasiweze kupunguza katika uzalishaji wao. Narudi kule kule kwetu sisi kama watu wa Tanzania, ni fursa pia jamani. Mheshimiwa DC umekaa Shinyanga muda mrefu, nafikiri unahitaji kama elfu kumi hivi kulima alizeti mbote. Ni fursa kwetu kwa kweli, yaani tusifikiri kwamba ni mtu mwingine, ni sisi pia tunaruhusiwa kufanya shughuli za kibiashara. Ni pamoja na hiyo, unapata ekari zako 10, 15, 20, hata 50, tunalima na soko liko hapa, ili tuweze kuinua kipato. Baada ya rasmi kunionyesha kiwanda chake na hawa pia wanionyesha. Hawa ni lazima. Tunavyo. This is planted as well, we get the extra oil to increase our production. So our factory can process 150,000 tons of raw material. Per year. So we want to have more capacity, use our more capacity. So when did you commence operation? We started operation in end of 2013. All those years before this year? In 2019, we had a good production. We manufactured about 90,000 tons. Other years, we don't have enough material. Many average like 30,000, 40,000. Sometimes 20,000. So just try to balance, to make it survive. They are getting 20. Yeah. Yeah. So. Are your prices competitive? Your prices for At least we match the market price. Sometimes we want to get more price, more raw material, we need to increase the price. Yule bwana wa RIC wa kilimo yuko. Mbegu utatumia wenyewe wako tayari kutoa mbegu.
getting his arrangement. Mheshimiwa, nasema tu kwamba hiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu mkulima anapolima hata kama ni kwa contract, hata mwaka ule walipoingia mkataba na wakulima wetu bei haikufungana, nayo ilikuja soko ndio ilikuwa inakuja kudetermine ile bei. Kwa hiyo hapakuwa na bei maalum, hiyo mkulima anasema analima lakini ile ile kwa bei jana. From last year, we started to buy a crude palm oil from Kigoma and Lubea. We're trying to define this crude palm oil. So you are buying crude palm oil or crude palm then process? We can do that as well, but we want to try to define first with the local oil. If that one can be successful. You can build a small plant there to process the palm ourselves, get the crude palm oil. Where? In Kigoma and Mbeya. Yeah. You can do that? Yes. Because we know like the government are promoting. Yes, we do. There's no scale out there. Large square, which is very on top of it. Yes. To promote the palm cultivation. Yes. That plant is where we're going to modify to refine palm oil. Like, the machine is coming end of this December. Right. Actually, now it's at the port now. Okay. So by end of next month, we can install the machine. We can start to test to refine the palm oil. If that one works, we're going to build a plant there. We can bring our own processed crude palm oil to here, refine here. So those machines are for Kigoma? This machine for here, to refine. For here, yeah. To refine. But you can bring in the machines to manufacture crude oil. Crude palm oil. Because the palm needs to be processed immediately after harvest. Yes. Right. Yeah. You cannot bring palm to here. Yeah. I know, it's what if the volume is very large in Kigoma and in Bea, you can build a refining factory there. So, build a refining factory is very expensive. So. We're going to build a refining factory directly. Right, okay. Okay. Then we shall help you to get land and okay. Once we're done. That would be very good. So that you get raw materials and you find Kishinyanga for? Yes. For refinery oil. I think only next year we'll know. Maybe we need to. You'll start doing that. Yes. Okay. Solvent. For me? Yeah. To visit. Mheshimiwa Waziri, naitwa Manuel Johnson.